Hapa tuko Ruiru. Ruiru, Ruiru, Nairobi. Nimekuja kutembelea rafiki yangu hapa Ruiru. Nataka nionyeshe kidogo mazingira ya hapa. Hapa sio kijijini hapa. Hapa ni Nairobi bado. Ila sema kuna bado viwanja vingi. Bado watu wanajenga. Bado watu wanajenga. Nafikiri ni kilomita kutoka hapa hadi town inaweza kuwa kilomita kwenye 25 hivi. Kupitia bypass kwenda kupitia bypass. Inaweza kuwa kilomita 25. Ama chaji, kwenye 25 hivi. Ukipitia bypass ukaenda hadi Githurai inaweza kuwa kwenye not 25. Ukipitia maana yake ukizunguka ukipitia bypass mpaka Cabanas inaweza kuwa kwenye kilomita 15 kwa sababu ni kuzunguka, lakini ukipitia saidi za Githurai inaweza kuwa kwenye kilomita 20. Ruiru bado watu wanajenga. Viwanja bado vipo vingi. Naona nyumba hizo. Niko hapa kwa rafiki yangu. Pa. Viwanja bado vingi sana. Nyumba wanajenga kujenga. Hapa ni karibu na shamba la rais mstaafu Uhuru. Kwa hapo nyuma tu pale kuna shamba la Uhuru. Ni Ruiru. Udongo inaonekana wakati wa mvua naweza kuwa udongo wa kushika kabisa. Udongo wa kunata. Yes. Wanda nesiki bado. Ngoja nimuulize ule jamaa. Vipi ba? Naomba nikuulize swali kidogo hapa. Habari ya kazi? Usiogope ba. Nikuulize. Hapa viwanja bado vinapatikana, si ndio? Kama hapa hizi zote si viwanja. Kwa mfano kama kiwanja kwa mfano kama cha kujenga salama lakini. Kwa mfano kama kiwanja cha kujenga nyumba hiyo cha usawa wa nyumba hiyo. Hiyo inaweza kuwa kama milioni ngapi? Sasa inatoka 3.5 hivi. Milioni 3.5? Kama usawa gani? Kama sehemu ya kujenga, kama usawa kujenga hii nyumba hii. Milioni 3.4. Ni chipa ukilinganisha na huko mbele Nairobi ya huko mbele kabisa. Huko nasema huko ni bei kali. Unataka? Bana, mimi maskini kidogo bana. Lakini kitajirika baadaye, lazima nije. Nikuja kumtembea rafiki yangu hapa. Sasa ndio nafanya documentary kidogo ya hapa. Lakini huko umeme ni shida, stima. Inapoteaga. Kama hivi nimefika tangu saa 6 bado haijarudi. Ilikuwa asubuhi. Sasa kama hivi naweza kurudi saa ngapi? Wakimaliza kutengeneza ndio inapatikana. Kuna kitu wanatengeneza. Sawa sana. Shukuru sana ba. Asante sana. Nasikia milioni 3.4. Poa. Naweza pata uwanja wa kujenga nyumba hapa.